Biblia inasema basi Yakobo akaona ya kuwa kuna nafaka katika Misri. Yakobo akawaambia wana. Pambana na hali ya mazaba. Pambana na hali ya mazaba. Rudia tena. Anasema basi Yakobo akaona ya kuwa kuna nafaka katika Misri. Yakobo akawaambia wanawe, kwa nini mnatazamana? Akasema, angalia nimesikia ya kuwa kuna nafaka Misri. Shukeni huko mkatununulie chakula tupate kuishi wala tusife. Basi ndugu kumi wa Yusufu wakashuka Misri ili wanunue nafaka. Walakini Benyamini ndugu wa Yusufu, Yakobo hakumpeleka pamoja na ndugu zake, maana alisema mabaya yasimpate. Wana wa Israeli wakaja wanunue chakula miongoni mwao waliokuja, kwa kuwa kulikuwa na njaa katika nchi ya Kanaa. Naye Yusufu alikuwa ni liwali juu ya nchi, ndiye aliyewauzia watu wote wa nchi. Nao ndugu zake Yusufu wakaja wakainama kifudifudi mbele yake. Yusufu akaona nduguze akawatambua. Lakini alijifanya kama mgeni kwao. Akawaambia, mmetoka wapi ni? Wakasema, tumetoka nchi ya Kanani ili tununue chakula. Yusufu akawatambua nduguze, bali wao hawakumtambua yeye. Yusufu akazikumbuka zile ndoto alizootea. Ndoto zako zikumbukwe leo. Napokea kwa jina. Sikieni kwa ndiye. Yamkini kwenu wanakuita mwota ndoto. Lakini leo utatafsiri ndoto. Anasema Yusufu akazikumbuka zile ndoto alizootea. Akapokea kwa jina la Yesu. Utatupata YouTube PMYC Moshi, naitwa Prophetess Esther. Utanipata Instagram, naitwa Esther Bukuku. Utanipata Facebook page, hatuna page nyingine. Tumia hizo tatu na Bwana akuhudumie. Amen. Karibu sana na Mungu awahudumie. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Niko kama nabii ili Bwana afanye ndoto zako zitafsiriwe. Niko leo kwa nini tumetembea na asali? Hii ndoto yako tu itafsiri. Yeah. Umekukiota tu kwenye ndoto. Yeah. Unaota na ghorofa. Yeah. Kazi yako kuliota tu. Yeah. Mwaka huu utaingia kwenye ghorofa lako. Unapokea kwa jina la Yesu. Neno linasema Yusufu aliwatambua ndugu zake. Wao hawakumtambua. Kwa nini hawakumtambua? Yeah.
na kuona kwamba wako sahihi. Tunahitaji ukombozi. Kwa mkono wa nabii Israeli aliokolewa. Funguze sura 13. Hosea 13 anza ule mstari wa somo la mstari wa 12.